Bwana abariki sana president ya shule sekondari ya Nyabinore kwa kuwa Mungu mzuri. Ni vijana wadogo lakini wanafanya mambo makubwa kama vile maskari wa Sam Flani. Na hao wote wako chini ya uongozi mzuri wa Mwalimu Master Amos. Ya pia vijana hao wanakuwa ndiye anayeendesha shule hii ya Nyabinore sekondari. Basi tunashukuru. Kikundi cha Brass Band tunashukuru, tunaenda kuanza program ya kila Sabato.